yombe ekemo kia basae nigo kurwa somu chobo songo nigo beso kire unenchere ya moyo kube kumokia kwa busa na kosivya omochie obosongo unenchere ya moyo kurenda ebintu bitwe tana ine gukwana nabali kibamangana nigo batebira mu rubiryo yo nigo barayo gendererie kero bali ne kirenga kyo gosivya town chonsi ase county ya Kisii asibasabire onde bwensi boko anyo kuye kusomo yo bugwancha kubabwate sase chinsemo au au kuendekia waikira niria ndote hiyo. Jina naitwa Edwin Mkoto Mnyobi. CBO tumekaa kwa CBO around 5 years ago. Na lengo letu lilikuwa kusaidia hii vijana watoke kwa hii mihadarati. Ya pili, sisi ni watu wa environment. Siku ya leo tumeipanga, siku ya usafi. Na hii usafi tunataka tuendelee nayo, tutaweka container moja pale juu, ingine pale chini. Na hao watu wenye wanatupa uchafu, muangalie mahali mtatupa. Nataka mazingira yetu ikuwe usafi kila mahali. Usafi yetu tunafanya Tuesday, pia tunafanya siku ya Friday. Ya, tunafanya siku mbili kwa wiki. Plus vile tumefanya hivi, hii street inaonekana inahitaji kuwa na flowers. So tulianza cleaning kutoa uchafu kwanza, kuanzia next week Tuesday. Tuko na plan na tuko na exercise kubwa ya kupanda maua. So tunaomba wale wenye wanaweza tusaidia vile tunaweza pata maua ya kupanda, tutashukuru sana. Okay, my name is Triza Kemoma. I work with Kisii pamoja CBO. This is a CBO that is empowering youth in various aspects in the streets. And we understand these people are very energetic. The youths are very energetic people and they need support. And today being the cleanliness day, they are doing great work. Only that they need support from various people to come and assist so that they empower these people. They have different capacities, they have different talents that they need to showcase. Only that if we could get support either from the county or people could just come to empower these people, to help them assist other people to do away with drugs, create an impact in the society, and also to keep the environment clean as they are doing. So my humble request is for the county to come close, support these people with these different aspects so that they can assist the county.